Yes, mbele yenu hapa leo nimekuja kuwatangazia viwanja ambavyo vinauzwa. Viwanja hivi vinapatikana Kigamboni Mwasonga Kijaka, ni kilomita 25 kutoka daraja la Nyerere mpaka kufika hapa. Hivi viwanja vyote vinatizama barabara hii hapa, ni barabara ya mtaa, barabara ambayo iliburuzwa ila imeota majani kwa sasa. Viwanja hivi vinauzwa milioni 3,500,000 kwa kila kiwanja kimoja chenye ukubwa wa square meter 600 na 50. Kila kiwanja hicho kimoja kinauzwa milioni 3,500,000, lakini pia mazungumzo yapo. Viwanja hivi vimepimwa na vina hati kamili kutoka Wizara ya Ardhi. Kwa hiyo nawakaribisha sana wateja wangu, mfike hapa mje mjipatie hivi viwanja. Viwanja hivi vipo vitatu na kila kiwanja kimoja kina hati yake. Kwa hiyo nawakaribisha sana Kigamboni Mwasonga Kijaka, mje mjipatie kiwanja chenye ukubwa square meter 650 kwa bei ya milioni 3,500,000, lakini pia kiwanja kimepimwa na kina hati kamili kutoka Wizara ya Ardhi. Neighborhood iko vizuri kabisa kama unavyoona majirani, umeona hawa ndio majirani. Lakini pia umeme upo. Umeona Umeme upo kama unavyoona ule pale, ni umeme. Ni nguzo mbili tu kufika hapa nilipo simama. Kwa hiyo nakaribisha sana na asanteni sana kwa kunisikiliza.